Zizo yazimuwa. Njirawa. Omukazi n'agenda. Thank you so much. So, because I don't know again, I hope. What did you do? I'm going to go to the house. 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 I don't know if you have a demonetic gauge or sanga. My girl, go, quatails or potatoes, and I walk there every day. On what among it is a gorgeous. Costa would eat up. Our cousin again, the category one on Tobu Columba. Steggy, because he again the Yoksavi me to our age. Mtuali itana. Ila kati watanda tobuza. Watanda tobuza. Ulijio mbade wanutako wala goroza zijio. Goroza zijio. Ika nukina kati na atanda watu. Kaya kumye chisanja cheyo. Nachimu watu sene. Mbade wanulimu kwe taranyuma yona. Nuhuna jita lojisura muzi mkula. Jana wangu. Andika kanya ni wone tali nyumba yo nanze mburi. Andika mwinda wote ko. Ina mukolaji. Yakuleme gana nga yakuleme kumugana nga agenda tembo mulinda de. Kamulinde. Ni wona mulinda. Gwe bireke bisiga de kamulinde. Ila agenda kudda wano. Obotika matama. Aja chingwa. Ola bole mingwa. Ola bole ndo mugana nga. Otambula nga. Gwe bisiga de bireke. Ololo za agenda kudelaji. Tewali chugina mukolo. Kamulinde. Atetate. Hakenda kunda. Kamulinde. Mula wa mule mye. Chogambo wanwadu chosola mugana. Wano wa mugambi dokenda teyagenzi. Ile atambude na agenda. Shitege. Kwa waze mitu aletano chizibu kuwalala. Taja wa ina kusendeza. Wa ina nukwanga wa mwade kumi. Bwade chilo. Watabuka nyonyonyo. Praise of our. Chichi ombuza. Ofawa. Chichi nta. Jemva. Jim mikwano jange. Ofawa. Mugambe mikwano jange. Sagani. Wampa deko kusete zigenda out. Sazi kusabe no zinima. Viranze. Tolira. Tolira che gamba. Chichi. Chichi. Hachi toneso nye. Wampa deko kusete zikusabe no zinima. Nenyo yagala chibu. Chichi ndeka. Chichi. Gwe. Mutunulia napsabe sente eh wazinyimi ateta mbudengeze jengeze hatonga manje ombuze osozana ate gwate nsozana nese ngato bade mochala wange gwanga kwagala gwa gwamanyi gwamanyi ati yagala kunkuba mukati wewe kozachi tugamba olumit banyi Chichi, nendo wachito ulire. Mpulirechi. Mkugambi ya vami kwa anu janga ato mbuzi. Na kusabisete na uzinyi, maado ya gala mkulechi. Ula kwa. Chichi. Wachimanyi. Nini mwari, zinesawo vawa. Wachimanyi natu suzabu suzabu. Basuzabu, basenzabu, wazenye jesu mbutambulo genda. So genda wa senga wange, so gende wa mama wange, so anugende wa waganda. Ofamu babbabu. Ene na chote china buzimu. Ta chote china buzimu. Uwe aga chwa gano. Tuwa la chituwa lenti mbamu babbabu. Anganti chongambi. Oh, why?
Mbakoleji. Toina chewala biye, bata anyumia, goza wa anyumia jiwano.
Tuna nchi umanyi. Gwempa magezi mbakorechi. Soko linde obede mkakamu. Beba tulamu ntebe. Bono abu mbakorechi hao. Soko kakani. Beba tulamu ntebe. Oulida. Umkazi yao gilebega mwachiku muatano. Ulachito sasula anga nyumba nukula te wakola anga. Yagalo kusaji ugudi pote bo. Ngate wina mkumanji. Kusangu kusaji achi nende isho. Nene chukuba ganya na otu kanga chao. Wena anga gilimu unga pao. Tekeza. Kuyamba nega seo. Sichivi. Hichi ino buzimu. Pikana o. Tachi ina buzimu. Oli Paulo, vai Paulo, Paulo ali em Uganda, sai na sente, tá te gira. Catigo, sai na chance o curau nem o aba te gira. Sai de tudo, não são gente sente naí. Eu me sai já tudo de guarda. China. De guarda tá o dinheiro, diz já tudo tem o caso hoje. Sai já vou curar-te. Ah, sai já tomar mano por vacante. Senga wenchimanyi ndudde nacho. Neyo yonayi na jituwa bilanga. Nga ya gara guwa ba asasule nyumba. Gomla ba wakumbu wachu wakumbu wangu. Nga anza asasule nyumba. Mbichumunza achikola. Aya gara dao akuma wakulia. Kugambi ya tamuta mlanga takuliki decent waka. Ya chisajecha tunganda wange chifayi. Chichani kurani dewe chitunga te chifayi. Te chite gira. Kutuka nukunga mbanti chari te jisasule nyumba. Ilo chwe te chisa. Mugambi mchumunza ya ringa achikola. Kati nilobe nilobe kwa ni nani waka, inani waka taina. Tika nawe. Taina, chidi yao chisechi mwa. Uvu ya gara wakazi kuraba kusaizi za. Chidi cha ato mewe, tika nawe. Chidi ya. Nako uwa. Saja nono labi kwa mutia hii kudara. Nako uwa. Sala wa sechi mwa. Saja wadi chisiza ujizu wacho. Uvu yu mwakwano. Guwanga mendi wali okola. Bibi nebiga mkaza biga masaini. Ngabu otakola. Bota ina magezi, boyakoa basi jambo bunyama, abata, na atendeza basi imama bakula sente za abu. Ebiga bina na mukazi biyo kira masoga basi imo, ngapi vumi ri dangu. Na diga mbitu, tuani chupa saga muzana hii, hii sasa jambo, chupa no changi, ati chupa chijapo hisi babu. Na kare na diga kumi doa vua chupa, tu kaya tuli kora, nini waka taina, gobi bina na sobi kumi kideza imama abu ya taina waka ima. Chogamba, taina programu yu najora viku kwa maso. Taina. Kunyo nioni rami yaku. Mwada batu zee kochi. Kukwe kusaidia. Chiche tu batu kula uu. Chibwe chitambla kwe tolava. Nga uu kwa tola ato unyiliza. Chogamba, sadze. Nga poli chisajia. Uwaso ka murumbi. Atoge na murumbi lachi. Na kulese murumba. Wete gilizi. Wesa we, simanyi. Leo, tutikuwasa ganyi. Hata tulindachi. No, kazi kwa kula watuza ukungu. Sajia vive mdano. Sajia chito chilawa wichu. Taina, totia. Chitegeda we, sajia usanga chintu gindi. Nkugambi, chana kuza mtuwe ngambale. Techidia wote chitegeda. Chugamba, wakawa liyo chukuba. Unanyumiza kuwako. Una bilandi walio chisasulira ninyomu. Igeza nukubo walio kwa. Kugambe chao wambuwa magazi mechileka wansi. Tichitegea. Tukote kiteo kuyo kwe waka. Nono mtusizo gendo kwe waka. Nande mpeo yanfu yedda. Kati ya hatecha simo kumala amanyi mwyo. Na chari echi. Mbozo vanyo wanga uchimichi wede wamazo kuwaiza. Ulozo mgazi ya sulawa. Ya sulawa. Tunula, yasula wa. Wewafa mutei badawa. Badaku, mbada mchisenge. Babu. Babu wage na mchisenge. Echilecho, chino nchukamu. Saimo, yasula, ni praise. Nia li nsuse mo kulaba nga njaga lebi sajia biechu wago. Katinyaga wabu sajia nga wupote bo. Chogamba, kubina sura wano wa. Kubina wa. Teche chitusa mwote mingo ino ugide. Hea, tukende. Totide. Nga anti aji. Tidak
Kamurumbe. Chino chichimu kubiandaga. Kamurumbe. Kamwerumbe. Soko urindo jamu. Gwe tukomao. Nze kamwerumbe. Ate wachi mkomao wano. Biawe deyoro uza. Wete girizi. Tuagala kumanya bisinga kuwano. Unkula kambisa zaba kazi baba mbembele na po. Uyo. Nkubarese wa genze. Obusungu buku tutechi wala zima. Unasiga dabu dabu da. Praise. Ndio nustezu kuwa, libo lonje? Libo lonje. Yebio, no, yari ntani kwa yoku manyanti saimo, simu kwa nogo. Yari ntani kwa yoku manyanti, obavu saimo na kulana ye. Nade tayari kwa zaiti. Wina manji nanti obavu bubi kunsia mkama, buli umia ndiwada kwa nabani senteze. Yakuya amba, uyo yadansu kutura komji, omgaza labu chimu, tocha inalu gendo li hopeless. Saimo uyo yiba seku mkazi u. Tebya komao. Wakomao. Waulira. Ndejukira. Bokomao. Bwatuka ne munyumya. Saimunga akula gali very innocent. Ngataina tabu. Ninga basale mukazi wo. Omukazi twamusanga osiro gwali. Samusanga wo. Samusanga onajja. Ni samusanga wo. Wajjanze musajja atunkulaba. Wino li muntu mulamu nyo. Tisa. Sanga no kunsa. Ora mechona.
Oh, nagula ko kumazi mkube yo. Lazim bida. Mbode ya rumie. Kwa yangamba. Yangamba ndi mutitizi. Uchitegi ya. Yangamba wali sose nudayo. Miezi inga gumu obe bidi. Yero nisa nga saimo mkwano guange nyonyonyo. Namu ulirizo. Nudayo. Nenzirayo. Obadochi manye tikali kako diyo. Kakufuna bude na mchala. Push take it, everybody. Abi. I'm going to go to Zayo. Carica Simon Kusigazachi. Simon de Arico is it. Now, no, when the Ninga Taji Kid is an anger, change it up. Yachikola. Chiro. What will walk him out? Or when you again, and no longer a week? No more a week. How? Okumanyanga. Mkazi ni yali akuwa. Saimolo akusindiko deyo mjalo te wamsanga wo. Mkazi wamsanga. Ee, mkazi akoma oluvanyuma ngo gogenze. Kanembera zichuse. Eranga afuse nyini mu. Ola mingi atamula mu nyuma jeto latulamu. Mulaba oyo. Tacha agala kumanya. Atanzo kubanga yepanga mu nju. Eranga tunacha akuloleza chikuru. Gwe msajja lweto manyi nakumanya chiddako. Mawulira, tomanchi dako. Awe njini, mugyo tamanya. Hello. Simon, yoliwa. Jamu, kojamu, nyente yaga ukuga. Omukazi muyatetekanyiza okusaba Saimo pulogulamu y'okumufumbirwa. Wira. Arandiko kubeeranga naki? Saimo oyo. Wetegerezi ye. Era mu mbozi bali banyumya. Saimo namugamba na ye. Paulo wanakimanya. Ngokwano bange bange omukazi mweso nyuwe. Mweso ningana. Mweso nga nali mwagala okitegeere. Bwe biba. Oh, I'm bad. Never say my name. I want you money. No, I never want to come. I'm going to never come. I'm going to be very upset. I'm going to be very. I'm going to call a cab. Mom, take us into a cab. You money? You have a child? Mom, this is a play. Hey, come on, Nango, Morizako, Paulo. You said that I come and you be my Chapter Najiga. O Gambi. Chunga Majom said you are moving it down. Saga, my name will be cut day. Be cut day, Catuliko be pier. Saja, Chogamba Catti to Chingi Pesa did the coat to the Vichy Lachi Daco. No, who's the Dapti Daco cut? A yaffle civic cut. O Gambi. Go what do Gamba? Wakati ingabo imanyi bidii byaliwo kyogamba tugenda kitwala maso yego mkwano go mwatu nze ne wana janja muga tugamba anti onjaga eh muulire hmm kali obuza osaga aha ina kwaza atawo nze nga ndi wansa sago na maloko nange je tukwasaganya Tengena na vigenda. Kastova ni sinu. Wansa sage kuwanga. Vyange. Chima insibi ila u. Urusi susura u. Te wali vzibu. Te wali vzibu. Totide. Ah. Na yeka teori na uli. Paulo. Chima ni mkwano kwa mpozi. Tatia kupe ila wano. Ati uraji. Mm-hmm. Paulo. Ila katibu ngamba. Togenda kupe ila wano. Kwanga gamba Paulo mugambi tadawa. He mugambi? Kulinda nzele wana cha? Nja mugamba nze bibi ni awende? Neda. Ajuta chisa waka nyawe chona ula wachira kwanga. Paulo aja kuja wano. Akusange wano. Ate nze chistaja sabola kolachi. Chistaja gumi kiza kura wa mkwano kwanga. Zaa kusanzi wano. Katu ya gati mugambi. Tunawe nanga mbela ya kwekweka. Sabi ya kwekweka. Kata nze chemba dintisa.
Nandi funya wengu pangi sisi chumba wa nojira nene. Tupa kwa bitute kama nojira ngo. Wachiri mba nkwa gati. Ngachio gamba tonja gala. Ah, chio kwa gara sisi ngambi uvula ngambi nginda kufanili nyumba. Ebibe na bibeo ne paula ino kumanya. Ni kuba ne ono bonta de munyumba tugenda kubera nga twekweka nga yumulaba ne kweka mu kitanda. Ina ino kumanya mazi. Ah, paula bona abo lieli. Kajja kujayo. Ata ya ne again pozi ngo genda muko bida simu mugambe paula bampanga sizi nyumba. Imama ebigambo nga bitambula cyo gaba te bamugamba. Anya agenda mugamba. Kigenda kubera chama cha bitambula nawe. Iranga. Wano mukazi yala maliride. Ngalazo nokukuwa. Era yagamba Saimo todde waka. Ne Saimo ali. Ategedo banga jaliyo uwe. Wajita tugena. Nga kuchiri kuba ebyatuka tayimanyi. Tugamba yabimanyi. Eh, uchimanyi story ya feka tegende wa. Tayi yabimanyi. Ante yabimanya kubanga byali bino munju nga ninga udite nafulu magenda abo. Iranga bwe twachitireka. Ne kiri bwe tejo chikola. Nze saga mbera ya kukuta sibyagala. Aha. Ah, no, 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 begin to cause it to work. Paul, your grandma, Paul, Chichiakula, we call you. Gamma, Paul. Cut your gained at the one. Oh, Miss Kanjaga, so cut them, Bikuagan, Bikuagan, some Bikuagan, and the view, which will not be the one that which in which to gain them chances to work. And the other chances to work. Togain, and now it's so good, Chief. She might say. I'm going to go to the house. Uluo, bangu deko. Saka luo kulele fujo. Te wali changena kono. We praise. Watandika diyo tulamontebe za bandi wote. Watandika di. Watandika diyo tulamontebe za bandi wote. Tungkoni. Eh? Vamo mteleza hawa, tu, davikele biteke hili. Owange, kugani tongoni, lila chichi? No, lile wako kubalo njini njini tomanya lachiba harukuwa. Kadio kutula mtei wote, tuachima iti kuno tuliba sende. Echi? Wadole tomu kwano, wako gorele nyumba, kumbo wako gorele njini mu. Yanku wolo hii. Na haruku sala. Yanku wolo hii tukini. Kukubye, watandika no kukubwa hii. Kukubye. Uluwale yetu kenda sura wa. Kuchi. Wano wa uo. Furuma. Uo. Furuma. Neso nyua. Furuma. Nekanzi. Chichi neso nyua. Furuma. Jifurume. Nkugame neso nyua. Furuma. Neso nyua. Neso nyua. Tuwa gana no tuwe. Mvaa kwa. Furuma. Furuma. Mvaa kutuwa mkwata kwa. Furuma. Kwa mkwata kwa. Tisaje gwe na kuchawa dande. Hey, wanchawa. Furuma. Ndek. Sai. Furuma. Oliya yachalo kubya yalo kubisa manyi. Era yanku bane musindika mu ntebe. Kitege. Bwa bwe mwaita Saimo. Loza Saimo te yimirirawo. Yaduka misindi. Echadu Saimo chimanyi. Furuma. Saimo. Bangamba furume. Wagambi. Hmm. Ah, musake muso tinge songo zambu. Muse na muchawa, na kuchawa da. Muse songo tinge ba.
Tubireke. Muswavu nsi. Tubireke. Njaka lobele muka kama. Tubireke. Kwa unu urwana, sigena kukulayo. Sigena urwana. Sigena urwana. Mwentu wala yu, uze sigena urwana. Mkukakasa. Sigena urwana. Enge, inuwa jorumye mwembezo. Ze sigena urwana. Agenze, wanuwaja kuruwangi. Uchitegele. Ila kanfurume. Kusanga. Kamu doge ndi fotoesa ni usina jenda ya. Usigala wana. Auro? Enuwa jolu mie mwembwa? Sigenda luwana, kwa tugende. Gubo wakana tugende ula peko. Atengene ndabechi? Sigenda luwana, chengu gami. Kwa tugende ze sigenda luwana, kusubiza. Na wana atagenda luwana watu? Zenzika kanyi. Tugende ze sigenda luwana, wachiteke. Zewa Emmanuel, katusubie mirundi nyo. Tugenda watu kwa dagano na kulo kusatu. That is the coming week. Abana fia Rose Constructions kuzilo msavu. Mnana mnana chenana mnya. Savu mwemu chenda mutano. Wetuko mye? Aha, insonga za Paulo ni Simon. Ne praise si nyangu. Praise atanzo kule bita sana. Saimo. Atanzo kusovira mchala wa mune. Watch together. Praise atanzo kujia wesigi. Dela mubawe racha mwachi tibwa. Kanuli neja minagwela. Kanuli neja minagwela kubanga. Nkola Saimo jatanzo kula. Ne kukuta. Jibatanzo kumanga kukutamu. Ne praise. Mchala wachariwe. Nibuwa mkupande ya abayamba. Sibi yangu ya dina katunu. Karuneje vina kuwela kuna kuloku. Satumbeba za nyume na abatungu veri ya mkulo mnimugamanya wa subscribe. Kula lifestyle. Thank you so much.